Serikali ya kaunti ya Kilifi imesitisha mkataba wa miaka 15 wa kukusanya mapato uliotolewa kwa kampuni ya kibinafsi na badala yake inaweka mfumo mpya wa kiotomatiki ili kuimarisha ukusanyaji wa ada na kudhibiti uvujaji wa mapato. Mwanahabari wetu ukanda wa pwani Hemed Abdallah ametuandalia taarifa hiyo. Kwa upande wa gavana wa kaunti ya Kilifi ameshangazwa na jinsi kampuni Raindrops Limited ilivyopata kandarasi ya ukusanyaji ushuru kutoka kwa utawala wa serikali iliyopita kwa mkataba wa miaka 15, huku ikizingatiwa kwamba kipindi cha utawala wa serikali ya ugatuzi ni miaka 10 pekee. Hata kama ni mkataba, lazima uwe katika ile kiwango cha kisheria cha kwamba gavana anaruhusiwa vipindi viwili, lakini huwezi kwenda kuweka kandarasi ya zaidi ya muda wako, muda wa ile kikatiba. Hiyo ndio tunataka tukatae. Tunataka tuwe na mkataba ambao uko katika sheria. Huku mfumo wa ukusanyaji ushuru kutoka kwa serikali aliyekuwa gavana wa zamani wa kaunti hiyo Amason Kingi ukionekana kuwa na doa kutokana na kauli yake mwenyewe mwaka wa 2016. What we inherited as a county is a very leaking revenue system. There was no automation whatsoever. If a lorry, for example, mounts on a weighbridge in Jaribuni and it pays, it will show me real time that KBC 004 weighing 10 tons has paid this much to the county. So then that seals the temptation of anyone wanting to be smart enough to steal from us. Mbunge wa Kilifi Kaskazini Owen Baya, ambaye wakati huo alikuwa katibu wa kaunti, alidai katika barua ya kusitishwa kwa mkataba wa kampuni hiyo kuwa ilikuwa imeshindwa kutekeleza mfumo wa kukusanya mapato kulingana na kandarasi. Sasa tume ya maadili na kupambana na ufisadi EACC tangu wakati huo imeanzisha uchunguzi kuhusiana na madai mbalimbali ya ufisadi katika kaunti yanayohusu ukusanyaji wa mapato. Na wao wanachukua ushuru. Nenda kwao kaangalie pesa zako mchukua. Sisi tunachukua ushuru kwa mwezi tunatengeneza kama 37 million. Wao kutoka Kenya ipate uhuru hawajafika 3 million shillings kwa hizo stream mbili. Nikikonesha hapa toka tuingie paka leo kwa county ya county government ya Kilifi tumetengeneza 1.9 billion. Ingekuwa ni wao na ile 3 million yao wangekuwa hawajafika hata 300 million. Hamed Abdallah, NTV.